Goko ne kwa Kikuyu podcast. Lakini tuarie uhoro wa dola. Netrona dola ni abeti kurus value against Kenyan shillings. Mwabeliri wa wikendo kana weekend dola yari around 160 shillings. Hawo uwa. Wikendo yoka kwa beliri ya dola ilabi ya kwa iye kinya 156 because by Wednesday, Tuesday yari 156. No ila with Thursday, dola ilashukete jina 145. Iniki dola ilalus value against Kenyan shillings ihenyo uwo. Iniki shilingi ya Kenya ila gain strength nehenyo uwo against dola. Yato ugori itoe, marato menajira artificial kana ne economy edo deketo nikyo maudu maya ma happen so rapidly. Todo at that rate, mudenyo mwe wiki mwe shiringi komi ha against dollar. It's not a joke. It's so rapid. Roshino ekikane hienya mono. No, itanarekia. Kana ha ubere. Our able deputy president, lega the waga shagua, niyale itie. Na niyale ite adwa yemena dollar atiriri. Nimewaona. Ijo dola mwenashio, shirekereli yei. Neke, dola nego dhiedhi, nego shuka. Rikana, adugima kwa eto makiwala dola, tolmarona, shirigi noko lusi, lalus value, dola noko abatira. Ya? Egeza, dola ya abatira, ya abatira yege kumuwa, nsikitale ya kinye, tikinye, wansabente, medie, mwone faida. Na adugima kwa eto mahigirete muno dola, mishine yao. Na kiyo dali wate lele, eno ni triki ya zirikari maato melie, dole eno igwe oro limu ya gada aduma shire kereli yei. Kane ke, yo deputy president aki alia, regada waga shagua, na akiwa olia awo nile adu, uhoro wa dola, na olia eko wa. Tamiro na lele, then I'll be back ladies and gentlemen. Na mimi unajua kwa sababu ni mtu ya kuongea ukweli. Niliambia wa Kenya mambo ya ukweli. Nikamuambia hawa mimi nikikaa pare na raisi. Nikiona vile anapanga uchumi. Wale walikuwa wameficha madola nyumbani. Nikaambia endeni mtoe dola zenu muuze. Hawakunisikia. Wakasema wakae na madola kwa nyumba. Rais amepanga kazi, dola imeteremuka. Sasa wale wako na dola wanakimbia kwa benki kuuza haraka. Waleo imeteremuka mpaka 137. Mimi nataka niambie Wakenya saa hii nikiwa hapa Kandara. Kwa sababu mimi napenda nyinyi, wacha ni muibie siri. Huyu rais vile amepanga. Hii dola muuze leo na kesho kutwa. Musipouza mutaenda hasara kubwa. Hii dola mimi naona rais anapanga itafika 100. Kwa hivyo tunaambia wa Kenya wale wako na dollars. Jana wamejaa kwa benki. Leo asubuhi wako huko. Wale ambayo wamebakisha dollars, mukimbie haraka musiende hasara. Oshio ni deputy president lega the waga shagua akiaria. Okay. Oh dollar ilalus value against Kenya shillings. Hefurori wa Kenya ni horo uhuwa nadia. Dollar yabia wekoro kwa uo. Niodo mwega mono hefurori wa Kenya. Todo ekonomi ya Kenya nekuwa nania ni yabia ustabilize. Kweko maatumira legit way kana kweko dola ino ilagwa ina legit way. Kweko ati artificial way. Atulea William Luto lemwe auyete president auyete ati dikalirea yoha ya pamagira jira artificial. Dikane kwa kubama kwa babi umeka gati ya. Tidoa ya onakane shirigi onakane ilio na value. Kweko maatumira legit way. Ati dola ni kuwe guweti yogo. Then kuma next week hena modu tuageiwe kuona magikika. Na bemwe, dhogora waido nitogiru kuona ukikuwa. Especially important goods. Na utare dola niyoyuga kila hado, kila kedu kikiguro, dola niyoyuga ka. Na toogu tu. Na todo jina magura la maguta na dola hii, nitogiru kuona jina maguta hii, makigua. Imagari. Ido supermarket hii, nituwaga hiru kuona lele, shikegua. Adoema diya kukula ido, kweko nita guo. Especially imported guo, hiria, mwege mwadiya kukula isiri.
iguo iria muragoraga ai nitugirwo guthikwa na riri tugigura ai ni siwete bei adu muragaya electricos kana ne muragura material mwagirwo mwathie kire ai nyamake mai na tiru mukugura icio electricos ie ukora ri bei egwite adu ari muragura aspia parts ya gari eido cia gari mwathie kire nyaga road ie ni mwagirwo ukora riri masaidi mira marimu magari ishishio cia gari ido cia gai cia gari ciguete bei kuma next week todo dora niguete no ugikwate next week ndogo kinyu ni this is tiguete bei kana ido stiragwa bei then there must be hena kaudo hidden todo dora ikikwa guwe na shilingi ya Kenya against trend yoguwe ido shigirwa ukoshi gata shishuka no akoraita ido no kwa batia shia batirai then there must be a problem ido shigi ho kwa shige shuka and how that thing should be no agi kwa uguwa dola ni uko ekiwa beyo uwa then nituwagire iluo ni ko congratulate President William Samoei Arap Ruto todo dola ya dere yako uwa then ikonomi ya Kenya ni kuagira na Kenya ni mekwa bia kuenjoy maisha. No kwina ndo mahutetio by the way. Adu alea akuhinya computer. Aya akuhinya computer. Writers. Aya mali hakuona madoras. Dae menya vaisi mene stress. Content creators. USD. How many USD do I have? How many USD? USD. How we? Ai. Kimetulamba, kimewalamba, kimetulamba. Yawa madora. Yawa oi. Hi. Ah, you get it? Name mwelewa. Nye kwagi. Mudurage ete murigo. Iko dora yare iguru. Arafu. Iko mudurage ete murigo. Iko dora yare 160. Na mudu. Wagira, urage ete murigo. Okuge na murigo. Dora 145. Mudu yake ile murigo dola A160 he ni yako yale ile na ido siake to namenya always bei yake iko igoro to doyo agira na dola ekwe na bei yake thithi to dola he no ile kuhuana. I hope you are getting me. Lewe kwena ndo meko yale ile na wana biashara na dola maigete dola aya maguraga dola maga ka biashara ya dola he na mudu guraga dola amenya umuthi dola iragura 145 kana I go at 145 wathi komedia okomedia na 150 kwana ndumeka mwekona ndumhora biashara ya dollars and they get a lot of money to do hore give a million cha kushiga naona maybe like 10 million 20 million kwora ke dollars isho igeta gain profit ijega then ukoni uragorete aishi yake nego thigoro then ira uigwe no more the money youth A145 na hore 155 Weshi yenego di 165. Iyo ni lost. Iyo ni lost. Ehe, ti lost. Ni lost. Ehe, sorry. Kibogo ni kerito. Iyo ni lost. Na hau unakutanga kimekulamba. Ai, kinakua kimekulamba mbaya sana. Uno jinaduma te. Weshi yaduma hate. Weshi yaduma ihoete supo. Ushe jenia. We. Weshi yenejo we. Ma Western Union mana ihorou. Aduko she jenia madora mao na shirigi. Na beshi ya Kenya. Ni wako huwana. Ni wawe kuru. Tikuwega. Ado ama yeta madora. We. Wana mudu wala higete nere ya rege. Todo. Kina waramba. Tikuwega. Mudu timega. Nikulitu. But he Kenya. Ni wega piyo. Todo fururi. Ni wania. Ni urakura. Na ni urakura. Na rate. Jega. Wega opiyo. Goko. Ni kwa iku podcast. Mwani manyuni mariko. Moko natea. Thank you. Goyo matuine. I'm not a man.